bila shaka tumefuatilia kwa uzuri kile kinachoendelea kati ya utiwaji saini wa mataifa hayo mawili mikataba hii mitano. Labda kwa kuanza tu, kwa pengine mtu hakubahatika kuweza kusikia mikataba hii mitano ilikuwaje na nini ndani yake. Kwanza kabisa mimi ningependa kufahamu kutoka kwako Francis, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa rais wa Singapore kutembelea hapa nchini kwetu Tanzania. Ziara hii tunaambiwa kwamba ni kubwa, labda tufahamishe tu kwamba ina uzito kiasi gani katika masuala haya kiuchumi na diplomasia. Iko vipi katika taifa letu? Asante sana. Taifa la Singapore ni taifa dogo lakini kubwa sana kiuchumi. Na uchumi wake ulijijenga katika kuwa kituo cha kusaidia nchi zinazosafirisha mizigo kutoka nchi mbalimbali. Ilikuwa ni kama service station, ilikuwa ni kama kituo kwenye mwisho wa nchi ya Malaysia kabisa kule, ambapo meli nyingi zilikuwa zinapaki, zinapata huduma za marekebisho ya meli, zinapata huduma za insurance, huduma zote ambazo zinasaidia biashara iweze kufanyika. Na chini ya uongozi wa Lee Kuan Yew, na kuonyesha jinsi gani jinsi taifa ambavyo linaweza kuongozwa na serikali yenyewe, sio sekta binafsi. Mwanzilishi wa state vizuri Lee Kuan Yew aliweza kuigeuza hiyo nchi katika kipindi hichi kifupi cha miaka ya 90 mpaka leo kuwa taifa kubwa sana. Ni nchi ambayo inaendana na Tanzania kwenye vitu vingi, na uchumi wake mkubwa ambao wa kusupport miundombinu ya biashara inaendana kabisa na nafasi ya Tanzania kijiografia kama lango la Afrika Mashariki. Kwa hiyo mbinu ambazo hizi taifa litumia kufika hapo alipo, kukuza utalii wao, kukuza biashara, kukuza na vitu vyote, inakuwa ni muda mzuri wa kuaksi walichojifunza na walichoweza kufanikisha katika kipindi chao, na sisi tuweze kujifunza kutembea humo kizingatia Singapore ni taifa kubwa sana na muhimu katika mustakabali wa dunia sasa hivi. Sasa umeongea vyema. Thomas, naelekea kwako sasa. Singapore kama ambavyo Francis hapa ametueleza, ni nchi ndogo kijiografia, lakini imekuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi imara sana hapa duniani. Nchi yetu Tanzania inaweza kujifunza kitu gani hasa katika masuala, tukianzia kwenye uongozi, masuala utawala, kadhalika maendeleo na kiuchumi pia? Ndugu yangu Francis hapa alimtaja Lee Kuan Yew ambao ndo kama baba wa taifa, ambao aliongoza nchi miaka 60 mpaka ya 80, na kitu unachojifunza ukisoma uongozi wa Lee Kuan Yew ni kwamba serikali ilikuwa inashika kila nyanja ya jamii nchini Singapore. Ziliwekwa sheria kali ambazo kwa kawaida ungeona labda ni za kidikteta, lakini zilikuwa zinahitajika kubadili mtizamo ya watu. Mfano, walikuwa na sheria kali ya kutokwenda haja kwenye maeneo ya hadhara, kitu ambacho unaweza kadhani ni cha kawaida sana, lakini adhabu yake ilikuwa kwenda jela. Patia picha, unaenda jela kwa sababu kitendo kama hicho. Unaweza kukiona ni kigumu, lakini yote yalifanyika kwa ajili ya zoezi la kwanza ilikuwa kuwabadilisha watu kifikra. Kwa hiyo haitoshi tu kuongoza watu kama walivyo, ni lazima uwatengeneze katika namna ambavyo inaweza kaa jamii ambayo inaweza kujiletea maendeleo. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza tukajifunza kwa Singapore. Lakini cha pili ni kwamba iliweza kufanikiwa kwa muda mfupi zaidi. Inawezekana kuna mtu anaweza kaanza kusema kwamba labda Tanzania kuwa nchi kubwa au ile Tanzania inaweza kujifunza kitu gani hasa katika masuala hasa masuala ya uongozi, utawala wa maendeleo, kadhalika na masuala ya kiuchumi pia. Nikakukatiza hapa. Naam, ni kweli. Singapore ni mfano wa nchi ambavyo inaweza kuendelea kwa haraka ndani ya muda mfupi. Tukiongelea dira 2050 ambayo ni baada ya miaka 25 tu, tunasema tunataka tuwe na uchumi wa trilioni 1. Unaweza ukashangaa ni maajabu, lakini ukichukulia mfano wa Singapore, unaamini kabisa tukiweka mifumo mizuri tunaweza tukafikia kabisa. Mwaka 1965 uchumi wa Singapore ulikuwa wa dola milioni 950 na kipato cha Singapore mmoja ilikuwa dola 500. Kufika mwaka 1990 uchumi wao ulikuwa wa dola bilioni 36 na kipato cha Singapore mmoja ilikuwa dola 14,000 kwa mwaka hapo. Sasa hivi tunavyozungumzia uchumi wa Singapore ni wa dola bilioni 500 na kipato cha Singapore moja ni dola 90,000 kwa mwaka. Zingatia hii ni nchi ya watu milioni 6 tu.
Kwa hiyo Singapore ni mfano mzuri wa namna gani mikakati na mifumo bora ikikutana, nchi inaweza ikaendelea ndani ya muda mfupi sana. Sasa kabisa kupitia hii mikataba ambayo tumesaini leo hii, kwa haraka kabisa, kati ya hii mitano ni upi ambao una nguvu zaidi na mashiko wa kuutilia hasa maanani? Iko mikataba nadhani miwili mitatu. Ya kwanza ni ambayo inaitwa Avoidance of Double Taxation Agreement, DTA, ambao maana hiyo ni kwamba bidhaa moja haitopigwa kodi mara mbili ndani ya hizi nchi. Kwa ina maana bidhaa ikiwa inatoka Tanzania kwenda Singapore, ina maana haitopigwa kodi Tanzania afu ikapigwa tena kodi Singapore. Na bidhaa inayokuja huku kutoka Singapore haitapigwa kodi Singapore afu tena ikapigwa kodi Tanzania. Kwa hiyo inaweka unafuu wa kufanya biashara kati ya hizi nchi zetu mbili. Ya pili ni Trade Facilitation MOU, ambao kwenye Trade Facilitation MOU itaunganisha Wizara ya Viwanda na Biashara ya Tanzania pamoja na taasisi za uwekezaji Singapore. Kwa maana hiyo makubaliano ni kwamba watashirikiana na huenda uwekezaji mkubwa kutoka kwa wafanyabiashara na makampuni ya Singapore itakuja nchini Tanzania. Ya tatu ni Bilateral Consultation Agreement, ambao sasa ni mfumo ambao wameweka Tanzania na Singapore kwa ajili ya kusimamia makubaliano baina ya nchi zetu mbili yawe rahisi zaidi, panapotokea changamoto yaweze kutatuliwa kwa haraka zaidi. Kwa kwangu mimi hao mitatu nadhani ndio kubwa ambazo zitamgusa Mtanzania mmoja mmoja kama zikienda kama ilivyopangwa. Kwako Francis, wewe ni ipi kati ya hii mitano ambayo ina mashiko zaidi? Ingawa tunasema yote na mashiko, ila kuna kuzidiana. Haina shida. Nadhani kwenye kukuza sekta ya kidijitali kwamba unataka ushirikiano sasa kati ya Singapore na Tanzania kwenye kuboresha fursa za ajira zinazotokana na huduma za kidijitali. Utagundua kwamba Singapore ina solve, sio tu inatoa tu msaada wa kifedha katika kusaidia biashara zinavyoenda, lakini pia wana solve kesi nyingi za kibiashara pale, kuhakikisha kwamba uwekezaji wa aina yote unalindwa na sheria nzuri na vitu vyote hivyo. Hicho kitu kimeweza kutengeneza msingi mkubwa kuhakikisha kwamba huduma za kidijitali, huduma za mataifa mbalimbali wanaweza kuzifanyia Singapore, either zinaweza zikawa huduma za kutoa huduma tu za kifedha au za insurance au za hasa huduma za kifedha na za kibiashara, lakini katika space ya kidijitali. Yale makubaliano ambayo leo chini ya uongozi wa Rais Taman na upande wetu hapa kupitia mawaziri husika, nadhani utaweza kuharakisha kidogo fursa za kidijitali ambazo Watanzania wengi sana ukiangalia wana hulka nzuri ya kutumia mitandao, wana ratio kubwa sana ya watu ambao wanatumia mitandao kwa maudhui au kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kuweka mikeka, vitu kama hivyo. Unaweza ukachukua hii aina ya watu ambao tayari wana exposure na digital information kwa kisha wanaitumia katika shughuli za kibiashara zaidi. Kwa nadhani makubaliano kwenye upande wa digital ni ambao yanaweza kama pita chini ya carpet, lakini atakuwa na maybe matokeo haraka zaidi kuliko makubaliano makubwa ambao Bwana Thomas alikuwa anatuambia muda sio mrefu. Kupitia mikataba hii miwili inaweza kuleta athari zipi, tunasema zile za maana kabisa katika nchi yetu, tukizungumzia swala la ukuaji wa uchumi sasa kwa muda mfupi na muda mrefu zaidi? Kwanza katika vitu ambavyo tunatakiwa tufahamu ni kwamba ili ni mwendelezo tu, kwa sababu sasa hivi chini ya profesa mmoja makini mno Kitila Mkumbo wameweza kuichora hii dira in a way ambayo nchi yoyote, mshirika yoyote, sekta binafsi, serikali yoyote anayekuja anaingia kuongezea nguvu hapo. Kwa hiyo sasa hivi chochote kinachofanyika ni kuongeza tu kasi ya hayo maendeleo ya dira ya 2050. Na moja kati ya vichocheo chanya hasa itakuwa ni kuhamisha kuna zile soft skills ambazo Singapore wanazo nyingi sana, ambazo nadhani zinaweza zisionekane moja kwa moja kwenye mkataba, lakini mtapoanza ushirikiano, mambo ya kibiashara, kikodi, mambo ya bandari, ushirikiano wa kibandari na namna hiyo, ile capacity building au ile ku exchange taarifa. Na ukiangalia jinsi ambavyo taifa la Singapore
liliweza kuwa na disciplined state, watumishi wa serikali disciplined, na jinsi ambavyo waliweza, kwa sababu kwenye makubaliano pia pamoja ya elimu kutakuwa na kubadilishana uzoefu kwa viongozi wa serikali. Serikali ya Singapore imeweza kufika hapo ilipo kwa sababu viongozi wao waliweza kuikataa rushwa mapema sana, waliweza kuanza kuwa disciplined mapema sana, walijua gharama ya rushwa ni kubwa sana kwenye maendeleo ya taifa, kana kwamba taasisi zile zilijijenga kiimara, na hizi taasisi leo tunavyoziona za Singapore zimeweza kuipeleka taifa lilipo. Naamini kupitia haya makubaliano na ubadilishano wa uzoefu utaweza kusaidia discipline zaidi upande wa serikali ya Tanzania, kwa sababu serikali ya Singapore haikuwa referee tu wa kuamua nini kibinafsishwe nini kitaifishwe. Waliweza kukaa kama wasimamizi mwanzo mwisho, na rasilimali kubwa tulionayo hii taifa ni watu, na kupitia uti wa mgongo wa serikali nadhani wataweza kuweza kujifunza namna ya kumanage zaidi na kupata chachu kidogo ya kuweza kuona mfano mzuri kutoka kwa Singapore, na kufahamu kwamba Tanzania swala la kusimamia uchumi wake na kutokubinafsisha kila kitu, kuachia ardhi kienda pote, sio kwamba itatuchelesha kimaendeleo, itatupa maendeleo ya taratibu lakini ambayo yatadumu katika misingi ya Tanzania kwa miaka mingi. Sasa kabisa. Katika upande wa umezungumzia hapa kuhusu maendeleo ya nchi yetu, na mimi naitazama dira ya nchi yetu ya maendeleo ya 2050. Imezungumzia zaidi nafasi ya vijana, Thomas, katika miaka 25 ijayo ama zaidi. Kwamba je, unaona ushirikiano huu unaweza kusaidia vipi kufanikisha maono haya ama matamanio yetu ya kukuza vijana kiuchumi, lakini na nchi yetu kwa ujumla? Unajua ile dira kusema kwamba tunataka uchumi wa dola trilioni 1 ndani ya miaka 25, tunasema ni very ambitious, ni nia nzuri lakini nia nzito. Ukiangalia sasa hivi uchumi mkubwa kuliko wote Afrika nadhani ni wa dola bilioni 400. Kama sikosei. Kwa hakuna nchi Afrika ambayo imefika ya trilioni 1. Kwa kusema tutafika trilioni 1 ndani ya miaka 25 inawezekana, lakini sio jambo rahisi. Njia pekee ya kuweza kufanya hivyo ni kuwezesha vijana kushikilia kila nyanja ya uchumi ya nchi hii na waweze kuleta ubunifu wa karne ya 24. Naweza nikasema kwamba kwa bahati mbaya kwa miaka mingi sera zetu zimekuwa regulatory ya kuzuia kuliko uwezeshi zaidi. Sasa tunahitaji sera ambazo ni wezeshi, ambazo itarahisisha vijana ambao wamebobea katika nyanja mbalimbali kuweza kuchangia kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa mmoja ya vitu ambavyo vitaletea uchumi wa dola trilioni 1 ni uwekezaji kutoka nje, lakini asilimia kubwa itatokana na sisi wananchi wenyewe. Kwa lazima vijana wasimamiwe na wawezeshwe ili ndani ya miaka 10-15 ijayo Tanzania hiyo imetengeneza mabilionea wengine wapya. Sasa hivi tumezoea kusikia kila kati wakina Mo, wakina Baresa, mabilionea wale ambao mimi tokea nikiwa kijana mdogo unawasikia hao mpaka unakuwa hao. Sasa ndani ya miaka 10 ni lazima tutengeneze mabilionea wapya, sio wachache, tutengeneze mabilionea wapya wengi tuweze kufika kwenye uchumi. Watu ambao wanaweza kufikia level ya bilionea ni wale ambao sasa hivi ni vijana wa miaka 20-30 ambao ndani ya miaka 10 sasa watakuwa bado vijana wenye nguvu, au ndio watakuwa mabilionea wetu ndani ya miaka 10, lakini lazima wawezeshwe kwanza. Nakumbuka Rais Dr. Samia alihamasisha sana na anaendelea kuhamasisha kuhusiana na masuala ya uwekezaji katika swala la kilimo na uchumi wa kidijitali na maendeleo ya vijana hasa. Kati maeneo haya mawili ambayo tumeyagusa, kidijitali pamoja na kilimo. Na hisi vijana wanaingia kweli hapa, na licha kwamba wanaingia kwamba inaweza kweli ikaleta mabadiliko yale ambayo tunayatarajia kwa mustakabali wa yale ambayo tunayaona kwa nchi yetu jinsi ilivyo. Kwa sababu tunatafuta uharaka huo, na si tu uharaka, yani njia ambazo zitatufikisha sasa katika dira ambayo tunaitamania. Vijana tuko nao. Kilimo kinatamaniwa. Vijana wanaitika kule. Huko kwenye digital najua inaweza ikawa lakini ni njia ipi zaidi mnaiona inaweza ikasaidia labda kutuvusha zaidi huko? Nitatoa mfano mmoja. Kuna miaka kama 2-3 iliyopita niliona mkoa mmoja alikuwa ameenda kukagua shule
Sasa kwa kuna wanafunzi watukutu, adhabu aliowapa wanafunzi ni kwenda kulima. Sasa nikasema mkimpa mwanafunzi adhabu ya kulima, ina maana anakuwa na mawazo ya kwamba kilimo ni adhabu. Sasa sisi mpaka tunakuwa tunahisi kwamba kilimo ni adhabu, kilimo ni kazi ngumu, kilimo ni kazi ya mtu ambaye ni fukara. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo sasa kupata wasomi wengi kuingia kwenye sekta inakuwa ni ngumu kutokana na mtazamo hasi ambao umekuwepo kwamba kilimo ni cha mtu maskini, kilimo ni cha mtu ambaye hajasoma. Sasa inabidi tubadilishe hayo mawazo. Vijana waelewe kwamba utajiri kweli unapatikana shambani. Sasa hawezi kusema utajiri unapatikana shambani wakati mtoto akikosea adhabu unampa ni kulima. Kwa hiyo anakuwa akiamini kwamba kilimo ni kitu cha adhabu. Ni kitu kidogo, na huyo mkuu wa mkoa kafanya kwa nia njema, kafanya kwa nia mbaya, lakini unamjengea mtu nini? Ile mawazo hasi. Kwa hiyo kuna mawazo hasi juu ya kilimo kwa vijana wale wengi, wakiamini ni kazi ya mtu ambaye hajasoma, ni kazi ya mtu ambaye ni fukara, na ni kazi ambayo haihitaji akili nyingi. Lakini ukweli ni kwamba nchi zilizoendelea kilimo inahitaji teknolojia, kilimo inahitaji bidhaa za kidijitali, na watu ambao wanaweza kuingiza teknolojia na dijitali kwenye kilimo ni vijana. Unataka kuchangia kitu Ibrahim? Kwenye kilimo mimi kwa sababu Tanzania ina fursa ya kipekee sana kwenye kilimo ambao watu wengi huwa yongelea, lakini mimi marehemu Ali Mufuruki alinifungua macho kwa namna ya kipekee sana. Alikuwa mentor wako yule? Kiasi, alikuwa anaona tu kwenye mitandao, hata sio mentor. Lakini sasa unajua wa vijana wanaweza wakapata hamasa ya kuingia kwenye kilimo wakipata masoko. Unajua hamna kitu kinatisha kama kuwekeza hela kwenye kilimo bila kujua utauzaje na utauza kwa shilingi ngapi. Sahihi. Ukiweza kupata masoko, na Tanzania ipo katika fursa ya kipekee ya kupata masoko nadhani hapa duniani, kuanzia nchi za Uarabuni, nchi za Asia, nchi za hapa Afrika, na mimi nazidi kusisitiza kwamba kupitia dira ya rais tulionayo sasa hivi ya mwaka 2050, lakini kupitia kuunganisha grid ya taifa ya maji, tunaelekea upande wa dunia ambao kutakuwa na uhaba mkubwa mno wa maji ya kilimo ya kumwagilia tu, na nchi nyingi zitalazimika zitumie maji mjini au kwenye kilimo. Kile kipindi ambacho nchi za Arabuni au nchi kavu au nchi za Afrika ambazo hazina vyanzo vya maji safi zitapofika katika hicho kipindi, watalazimika kupeleka maji kwenye matumizi makubwa ya mjini, kwenda maji ya mabombani. Vyakula wataviagiza kutoka kwenye nchi ambazo zinaweza zikawa zina maji ya kupoteza. Nchi yenye ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa na mito yote hiyo, ikiweza kuunganisha hivi vyanzo vyake vyote vya maji kupitia nishati ikiwezekana ya nuclear, tuliongea nayo Urusi juzi, ili gharama iwe ndogo, tukaweza kuweka maeneo ya ardhi ambayo ni kwa ajili ya kukodisha tu kwa wawekezaji wa mataifa makavu akaja wakawekeza. Hawa vijana watafanya vilimo wakijua kabisa mzigo ukiisha hapa unaenda Saudi Arabia. Tukimaliza kilimo cha ng'ombe hapa wanaenda Oman. Tukimaliza hichi wataenda hapa. Hiyo hamasa itapatikana. Kukiwa na tenda za kupeleka tu kilo fulani sehemu fulani, itaanza kurudi nyuma. Na yote haya yanaanza kwa mazingira mazuri ya uwekezaji. Sababu Singapore walipata mitaji yote duniani kwa sababu waliweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Leo tuna Gilead Terry pale Tiseza. Ni kijana ambaye anatusaidia sana, na kadri unavyozidi kwenda hichi kilimo kitafunguliwa, sio kwa kuhamasisha vijana kuja kwa kijana kumhamasisha kwamba ukimaliza kulima utapeleka kwenye gari utapata hela yako. Hiyo ndio njia pekee ambayo nadhani tunatakiwa tufanye kwa ajili ya vijana kwenye kilimo. Na ni kazi ambayo itachukua muda. Haitakiwi kuchukua muda sana, kwa inachukua muda kwa sababu tunajiambia inachukua muda taratibu. Lakini hii nchi yenye bandari, kuna viongozi hapa Afrika Mashariki wanaiangalia, wanasemaga hii nchi ningeipata mimi kwa bandari tu. Kama Singapore ilikuwa ni bandari. Ni kanchi kaengo ka mwisho kabisa ka Malaysia, kule kwenye kisigino cha Malaysia, kako baharini. Mazingira aliyoweka kuwa kituo cha kila meli kuja kufanya huduma zake pale ni mazingira tu ya uwezeshaji, na haichukui miaka mingi. Swala la uchumi wa kidijitali na mageuzi ya kidijitali, digital transformation kwa ajili ya vijana, Tanzania ina nafasi gani hasa kutumia fursa hii katika kuingia sasa kwenye uchumi huu wa masuala haya ya kisasa? Na vijana sasa muda huo ni wa kuchukua fursa. Unajua mimi huwa nasema kwamba kwa upande mmoja
vijana tunao malalamiko kwa serikali na tunao hoja, lakini kwa upande wa pili tunao wajibu sasa na jukumu ya hizi fursa ambazo zipo, tuchukue nafasi hizo, tusibaki tu kulalamika. Fursa zipo na zinafunguliwa, sasa inatakiwa kwenye zile maeneo ambayo fursa zimeonekana na zimefunguliwa, vijana tuzitumie hasa ili tuonekane kwamba kweli vijana naweza. Yani tuondoke kwenye ile kulalamika tu na kwenda kwenye kusuluhisha. Unajua, kwa nchi kama za wenzetu, vijana wanatengeneza industries mpya ambazo hata hazipo. Serikali inakuja baadaye kutengeneza sera za hizo industry. Mfano mmoja rais nitakotaja ambao vijana wengi wataujua, wakati social media zinaanza Marekani miaka ya 2003 mpaka 2007, serikali ilikuwa haijui kwamba iregulate vipi hizi social media, ilikuwa ni kitu kipya. Ila ni industry ilianza, ikaonekana kuna fedha, serikali ikaingia sasa baadaye kuweka sera. Kwa hiyo na sisi vijana sio lazima tusubirie fursa ambazo zimefunguliwa. Sisi tunaweza tukaanza kufungua fursa sisi wenyewe na kulazimisha serikali kwamba bwana, kuna industry hii sasa hivi, tunachohitaji sasa ni urasimishaji wa serikali ili sasa tuwe halali. Hayo ndio angekuwa maoni yangu kwa vijana wenzao. Tunapozungumzia kuhusiana na masuala haya mageuzi ya kidijitali, Thomas pamoja na Francis, nimesema Francis tena, ni sawa ndio, kwamba tusitazame pia taasisi hizi za umma kwamba ambazo pia zinadili na kutoa mafunzo hasa ya masuala haya ya utawala hapa nchini kwetu, kwamba tunavyozionaona kwamba zenyewe ziko tayari kweli kuendana na kasi na mabadiliko ambayo tunayahitaji ndani ya nchi yetu, ama ndio mambo yale ya kusuasua. Nadhani taasisi tulizonazo hapa Tanzania sasa hivi chini ya uongozi serious mno ambao unaangalia sasa sekta binafsi, sekta ambayo actually ndio inaweza kuleta ajira. Ukiangalia serikali inaweza ikaajiri watu kadhaa tu, lakini kila kitu kinatokea kwenye sekta binafsi. Hasa uongozi wa sekta binafsi kupitia mashirikisho yao, TPSF kwa mfano, ukiangalia TISEZA, ni kauli za jumuiya ya kibiashara kwa pamoja ambazo zinaielekeza serikali. Kwa mfano, wafanya biashara kupitia TPSF au kutokea wawekezaji kutokea TISEZA wana nguvu ya ushawishi mkubwa mno kwa viongozi wa serikali. Wanawaambia kabisa, hii swala la kodi hapa haliko sawa, swala la BRELA hapa haliko sawa, swala la TRA hapa tunaona kama mnaleta ukiritimba fulani. Hii pressure inayotoka kwa wafanyabiashara ndani, hichi kitu brother Thomas alikuwa anakielezea vizuri kwamba hizi fursa au sometimes nafasi ya kukua inatakiwa itoke pressure ndani. Uwajibikaji wa taasisi zetu unaweza ukawa una nguvu kulingana na uwezo pia wa watu unaowaongoza. Watu wale wakiona wana demand better kila siku, ndivyo na sekta yetu ya biashara imezidi kukua. Ndio maana unaona hata viongozi wengi sana hapa walioko kwenye hizi taasisi kwanza ni vijana. Ukiangalia kiongozi wa bandari ni kijana, alikuwa hata kwenye ziara ya Urusi. Ukiangalia viongozi wa TISEZA, ukiangalia watu waliodhamini hii hapa ili tukio zima la Singapore, achana na Equity, hii Kwala hii bandari kavu hapa ambao wanafanya hili jambo, wote hapa wako pale kuhakikisha kwamba wanaishikilia serikali kupitia majumuisho yao. Hawafanyi kazi kama biashara moja labda ende Mhindi mmoja kesho ende, wanaenda TPSF kwa pamoja, wanaenda TISEZA kwa pamoja. Ile pressure inayotoka sasa kutoka kwenye hivi vikundi, hizi taasisi zinafanya hata mihimili mbalimbali ya serikali ambayo inasimamia biashara ijue na deal na watu serious na wanaongea lugha moja, kitu ambacho kilikuwa kipo zamani na ndio kitakuwa chachu ya kufanikisha mambo yaende haraka kidogo sasa hivi. Sasa tumezungumza mengi, lakini kwa swali bado najiuliza, mara nyingi sana tumekuwa tukionyeshwa vidole kwa namna tofauti nzuri, lakini vile nyingine za kuwa watu kama wakuchelewa sana kwenye vitu vingi. Wakati tunazungumza haya kimaendeleo katika nchi ama mataifa mbalimbali, kwamba swali ambalo najiuliza, sisi wa Tanzania ama Tanzania nchi yetu ipo tayari ama ina utayari kiasi gani, na tupo kikamilifu kweli, si tu kuvutia peke yake, bali hata kuweza kusimamia masuala haya ya uwekezaji ambayo tunayahitaji sana kutoka nchi zenye uchumi wa juu kama Singapore na nyinginezo. Tuna utayari huo kweli? Tuna utayari, na uzuri katika maendeleo ya nchi huhitaji watu wengi, ile unahitaji watu wachache wenye nia ya kufanya mageuzi. Hawa watu wapo.
rais mstaafu wa Marekani Obama alishaye kusema sisi ndio tuliokuwa tunawasubiria, we are the ones who we've been waiting for. Yani wakati tunasubiria watu waje kutuletea maendeleo, hakuna watu tunawasubiria, ni sisi wenyewe walokufanya. Kwa hiyo watu wakuweza kufanya hivi vitu na kuweza kuwapokea wapo. Swala ni kuweza tu kuwezeshwa na kupewa wigo wa kuweza kufanya mageuzi katika nyanja walizopo. Lakini mimi naamini Watanzania wapo, Watanzania wana chachu, Watanzania wako na utayari. Ni sala tu ya watu kuweza kuonyesha fursa na kushika mkono. Naamini tutafanya makubwa, kwa sababu kama Singapore imeweza, kwa nini sio sisi? Ukiangalia mfano, ukiangalia Zanzibar unaona ni nchi ndogo sana, lakini Zanzibar ina ukubwa mara 3 wa Singapore kwa eneo, mara 3. Sasa huwezi kuniambia kwenye nchi ambayo tuko milioni 60 watu hawako tayari kufanya mageuzi. Huwa wenzetu wanasema ile cream of the crop, yani lazima kwenye kila eneo wale walio bora waweze kuibuka, na wale walio bora kwenye kila nyanja ndio wataweza kutuvuta upande wa maendeleo. Naomba niongezea hapo. Kuna kitabu cha mchumi mmoja mkubwa mno Mkorea anaitwa Ha Jun Chang. Anasema wa British walivyokuwa wanaingia kwa mara ya kwanza Ujerumani, walitoa description kwamba vijana wa Ujerumani na sio Ujerumani peke yake, hadi wa Japan walisema vijana wa Ujerumani na wa Japan ni vijana wavivu kuliko wanavyowafahamu. Ni vijana ambao wazito, ni vijana laissez-faire, ni vijana ambao ni wazito tu. Lakini kiukweli walienda kufanya hizo survey kipindi ambacho haya mataifa kulikuwa na demoralization ya umma, kwa sababu hata wakifanya juhudi zao binafsi kwa namna ya kipekee hawataweza kuvuka sehemu fulani ya kijamii. Kwa hiyo inafanya jamii yote watu wawe kama laissez-faire, kama ambavyo watu wanaweza kusema sasa hivi wa South Africa ni wavivu, lakini kwa sababu hata wafurukute vipi South Africa mtu mweusi anajua hata fika level ya mkabulo mzungu. Kwa hiyo ina render watu wote wanakuwa sio wavivu, lakini kwa sababu wamesurrender tayari, kwamba ni kama kitu anaitwa quiet quitting kwenye dunia. Yani mtu anafika kazini lakini hafanyi chochote. Watanzania wanaoitwa leo ni wavivu au wazito au watu ambao wachangamki fursa, au watu wanaweza wakaenda mbali zaidi wakasema Watanzania wa maeneo fulani, let's say. Unaelewa? Hayo mambo yanabadilikaga ndani ya muda mfupi sana ukiwa na serikali ambayo itaweza tu kuonyesha ndani ya miaka 10 kwamba juhudi yako inaweza ikazaa matunda. Wale Wajerumani ambao watu waliona wavivu na wa Japan ndani ya hiyo kutoka kipindi wale British observers wanasema kwamba watu ni wavivu, ilichukua chini ya miaka 100 walijikuta wanapambana vita ya pili ya dunia, na hawa watu ambao walikuja kutoa ni force kubwa ya kiuchumi, ya kimaendeleo, na walichukua maeneo makubwa, sio Asia nzima au Wajerumani walichukua Ulaya nzima. Watu ambao chini ya miaka 100 iliyopita walikuwa wanaitwa wavivu. Kwa hiyo Ha Jun Chang kwenye hicho kitabu anaonya mara nyingi kwamba umma wa watu unaweza ukaona wavivu au nini, lakini mafanikio kidogo, misingi ya serikali ya kusimamia haki tu kadhaa ya muda mfupi, sio hata miaka mingi, miaka hata 10 inatosha kubadilisha speed ya kila kitu. Na kama tumebakiwa na miaka 25 kwa hizi theories za Ha Jun Chang na kwa hii mifano ya kihistoria, bado tuna nafasi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini wa Tanzania 100%. Swala la Singapore kutakiwa kuja kufungua ubalozi wake hapa nchini kwetu Tanzania, mnaliona linatija kiasi gani ama litaleta fursa kiasi gani, hasa katika masuala ya diplomasia, biashara na uwekezaji kati ya mataifa haya mawili? Unataka kwenda au nilijibia? Ndani ya miaka 45 ya uhusiano wa kidiplomasia Singapore na Tanzania, sio Singapore yenye ubalozi Tanzania, sio Tanzania yenye ubalozi Singapore. Masuala ya kidiplomasia ya Singapore yanasimamiwa na ubalozi wetu uliopo India, na masuala ya kidiplomasia ya Singapore kwa Tanzania yanasimamiwa na ubalozi ambao huko. Thomas, naomba nikukatishe. Naam. Yaweke maneno yako, tarudi punde hapa. Kaswahili hapa. Inatosha kabisa, endelea hapo. Kwa hiyo ukiangalia Singapore kwa Afrika haina mahusiano makubwa na nchi za Kiafrika, kwa sababu ina balozi 4 tu. Nadhani ni South Africa, Misri, Nigeria na Ethiopia. Nchi 4 tu. Kwa hiyo ikifungua balozi Tanzania itakuwa nchi ya 5. Kwa hiyo ikifungua ubalozi Tanzania, ina maana sio tu kwamba masuala ya kidiplomasia ya Singapore na Tanzania yatasimamiwa hapa, lakini inamaanisha kwenye ukanda huu nchi zote za Afrika Mashariki
na Kati, kukiwa na masuala ya kidiplomasia ya wao na Singapore, yatakuwa yanasimamiwa na ubalozi wa Singapore ambao uko Tanzania. Kwa hiyo pekee itaongezea Tanzania fursa nyingi. Kwa mimi natamani wao fungue balozi hapa na sisi sasa tuwajibu kwa kufungua ubalozi kule Singapore. Kwa sababu pili pia itarahisisha mambo, kwa sababu kama tunafungua hizi fursa za kibiashara kati ya Tanzania na Singapore, sasa patia picha Mtanzania ambaye anahitaji visa kwenda Singapore kwa ajili ya kufanya biashara, yani aende kwanza South Africa kuomba visa, au aende Ethiopia au Misri au Nigeria kuomba visa, haileti mantiki. Lakini kwa kuna balozi hapa, ina maana hata namna ambavyo tutafanya biashara itakuwa rahisi, kwa sababu visa zitakuwa zinatolewa hapa hapa. Sasa kabisa. Francis, ulikuwa unasemaje kwenye hili? Nilikuwa nasema tu kwamba kama anavyosema brother Thomas kwamba itavyofunguliwa ubalozi hapa, maana yake kila kitu sasa kinakuwa sasa hakiendi nchi nyingine. Itarahisisha kidogo kwenye upande wa foreign direct investment. Hela kutoka nje ya nchi mara nyingi wawekezaji either kupitia Temasek Holdings ambao ndio sovereign fund ya Singapore, au wawekezaji tu wa Singapore kawaida. Maswali ya kwanza wataenda kuuliza mara nyingi itakuwa ni kwenye ubalozi wa Tanzania kule kwanza. Kwa hiyo ile tu kuwa na ubalozi wa Tanzania, ile kuwa na point ya kwanza ya kuanzia, au kujua kwamba nikija huko nikakwama na ubalozi wa kurudi, ili inabadilisha maamuzi ya mtu mwenye mtaji wake kwa asilimia kubwa mno. Swala la kujua kwamba jambo langu litashughulikiwa pale pale na Msingapore mwenzangu yuko mwenye ubalozi somewhere Masaki da pale, ambapo mawasiliano yoyote yatafika kwa balozi yatakuwa katika nyanja ya juu, sio maafisa wa chini, au kwamba aende akajaribie Pretoria kule ambapo ndipo sasa hivi tuna deal na Singapore kupitia naniliu South Africa. Itapokuwepo hapa da, maana yake ile imani itaongezeka, sio tu kwa wawekezaji ambao wanataka waje Tanzania, lakini hata wale watu washirika wa joint venture hapa Tanzania watajua chochote kikikwama, chochote kitaposhinda, hatua ya kwanza ni ngazi ya balozi. Na ngazi ya balozi ni kubwa kwa sababu huo ujumbe utakuwa ni ujumbe kama umefika kwa mwakilishi wa rais ndani ya hiyo nchi. Hiyo uwakilishaji wa namna hiyo ni uwakilishaji wa ngazi ya juu mno, kana kwamba inaweza ikaongeza imani mara 2 au mara 3 ya uwekezaji ulioko hata sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi uwekezaji wetu sio mkubwa sana, biashara zetu sio kubwa sana. Hiyo vitu vinaweza kubadilika haraka sana kwa kufungua tu balozi. Tuna dakika chache sana zimesalia tuondoke hapa ndani, lakini natamani sana tuguse swala moja ambalo limeendelea hivi karibu na tuliligusa hapa kidogo kuhusiana na ziara ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kule nchini Urusi, na tumeona kabisa imeleta matunda ama matokeo ya haraka pia ndani yake, pengine na masuala ya ushirikiano yakianza kuonekana, ambapo chuo kikuu cha Dodoma UDOM hapa nchini kwetu kinatarajiwa kuanza kufundisha lugha ya Kirusi, na tunaambiwa kwamba vyuo 4 pia nchini Urusi vitafundisha lugha yetu ya Kiswahili. Aidha, Tanzania pia itapata nafasi 150 za ufadhili wa masomo nchini Urusi, na chuo cha teknolojia hapa jijini Dar es Salaam DIT kitapokea wataalamu pia kutoka Urusi ili kuweza kufundisha masuala ya akili unde ama AI. Tukianzia tu hapa labda masuala haya yana umuhimu wa aina gani ama kwa kiasi gani nchini kwetu Tanzania? Naomba ni jaribu kukupa jibu ambalo ni tofauti na majibu ambao watu wengi wanaweza wakakupa. Mara nyingi watu wanaiangalia Kiswahili kama kukuza tu culture kwa Kiswahili ni utamaduni tu wa Tanzania, kwamba lugha yetu ipo Umoja wa Mataifa, izidi kuongeleka na watu wengi, izidi kufanya nini. Lakini katika kitu ambacho mimi nilijifunza kwenye hizo shughuli za mambo ya amani, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama na vitu kama hivyo, ni kwamba unapokuwa na lugha inatumika katika mambo kadha wa kadha na inalazimika kuhitajika kutumika, wale watafsiri mtawafundisha ile soft power, ile nguvu ndogo, yani soft power, yani maana yake hata kupeleka tu wakarimani katikati ya mazungumzo makubwa eneo lolote Afrika. Let's say Afrika ikachagua siku moja kupitia Umoja wa Afrika kwamba Kiswahili itakuwa ni lugha official na kwenye mazungumzo ya vitu vingi ambao tayari ishawekwa, maana yake wale watu watajifunza Kiswahili, wale watu ambao watakuwa ni wakarimani, wale watu wote ambao wako affiliated Kiswahili watakuwa na soft allegiances na Tanzania, au kama umejifunzia Tanzania au Kenya kwa namna moja au nyingine, na itaenda kwa umbali mrefu kuhakikisha uwepo wetu na uelewa wa nini kinaendelea duniani. Kwa sababu nitakwambia majeshi leo ya Uganda, Rwanda, Kenya, Burundi yote yanatumia Kiswahili.
Kwa hiyo wewe leo ukienda kama hata msuluhishi wa amani ukaongea Kiswahili, wale wanajeshi wanajisikia vizuri kuongea tu nayo lugha moja. Vitu vingine watakuamini kwa sababu ya hicho Kiswahili chako. Vingine hata kutakiwa kusikia kwa sababu ya hicho Kiswahili chako. Hiyo inatusaidia kuwa na nguvu ya kuingia ndani ya nje ya mipaka ya Tanzania kwa namna ya kipekee sana. Thomas, ni wape watu nguvu ya lugha ambayo wanaweza wasielewe. Nitatoa mfano wa China. Mimi natokea Tanga, ni Msambaa. Wa China wakijua kwamba wanakuja Tanzania kuongea na afisa fulani mwandamizi wa serikali ambaye ni Thomas, ambaye ni mtu wa Tanga, ni Msambaa, amini ya kwamba watatumia muda mtu kujifunza Kisambaa hata maneno machache. Kwa anakuja hapa sio tu anaongea Kiswahili, anaongea kilugha cha kwetu. Kwa imagine hiyo impact ya wewe kiongozi, anakuja mtu kutoka nchi nyingine, afu sio tu anaongea lugha yako ya kitaifa, anaongea kikabila. Hapo kuna connection fulani mnatengeneza. Hiyo ni ya kwanza kwa upande huo. Kwa upande sasa lugha ya Kirusi, kuna watu waliokuwa wanasema sasa kwamba lugha sasa hivi za kufundishwa ni Kiingereza, Kifaransa na Kichina. Kirusi ni kwa ajili gani? Hatuna biashara kubwa na Urusi, hatuna mahusiano makubwa na Urusi. Kuna vitu vingine tunasema kwamba nini kimetangulia, yai au kuku. Saa nyingine inabidi tangulie yai, saa nyingine inabidi tangulie kuku. Iko Kirusi ambao unaona kwamba hamna haja ya kukifundisha sababu hatuna mahusiano makubwa. Hawa watakaojifunza lugha ya Kirusi, hawa Tanzania, ndio watakaoenda kutafuta fursa Urusi kwa sababu kilugha anakijua. Hao ndio watazidisha fursa za kiuchumi na mahusiano kati ya Tanzania na Urusi. Kwa hiyo tusidharau hata siku moja nguvu ya lugha. Lugha tunasema ni soft power, ni silaha laini, ni silaha ambayo sio nzito kwa ajili ya kumleta mtu upande wako. Na ndio maana nasema kwamba mtu akija anaongea lugha yako ni rahisi zaidi kumwelewa. Nitatoa mfano wa mwisho tu. South Africa walikuwa wanapigana watu wawili juzi toka kwenye taarifa habari. Mzungu na Mzulu mweusi. Wakati wanapigana yule mzungu akaongea Kizulu. Ghafla hata yule Mzulu alikuwa anapigana naye akaanza kucheka, akashangaa kwamba huyu mzungu anajua Kizulu. Ugomvi ukaisha hapo. Kwa hiyo jamani, lugha ina nguvu kubwa sana. Sawa. Kwenye mahusiano ya kidiplomasia. Dakika moja imesalia hapa. Naomba niulize moja la mwisho tu kwa sekunde chache tu. Tumekuwa na kama kavitio fulani hivi kwa sasa hivi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Tunaona mchanganyo wa Urusi na Tanzania namna unavyoanza kushika moto sasa hivi, na tunaambia Urusi iko miaka mingi sana, zaidi ya 70 hapa nchini kwetu katika mahusiano haya, na mambo yakiwa kifanyika chini kwa chini haya na yale, lakini watu wengi sasa hivi wameanza kufahamu kutokana na hii ziara ya Rais Samia na mabadiliko haya wanayaona. Kadhalika tunaona Singapore imeingia na kuja kuleta hapa masuala ya uwekezaji. Ni nini ambacho kinachagiza kuleta mvuto huu wa mwitikio mataifa mengine kuja hapa nchini kwetu kwa wakati huu? Fursa zinatafutwa na fursa za kidiplomasia huwa zinaongozwa na mwanadiplomasia namba moja wa nchi yoyote ambao ndo rais wa nchi. Kwa hiyo hizi fursa zote za mahusiano za kidiplomasia ambazo tunaziona sasa hivi Tanzania ni juhudi za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu rais ndo anatoa dira ya kidiplomasia ya nchi, ndo anatoa vipaumbele vya diplomasia ya nchi. Ndio kuna sera ambayo imeandikwa ambayo inatakiwa tufuate, lakini rais kama amiri jeshi mkuu na mkuu wa nchi naye ana nafasi katika kuuza taswira ya nchi nje ya nchi, na ndio maana tunaona kwamba yeye anaenda kwenye ziara mbalimbali nje ya nchi na viongozi mbalimbali wanakuja. Hiyo kwa namna moja au nyingine inatokana na rais aliyopo. Sawa. Francis, unasemaje? Mimi nasema kwamba nitarudia maneno anasema tu Profesa Kitila Mkumbo kwamba wanatafuta paka ambaye ataweza kula panya. Kwa hiyo sasa huyu paka wawe wa Singapore, huyu paka wa Kirusi, paka wawe nini? Kazi ni moja tu. Trilioni moja ile lazima ifikiwe kwa namna yoyote ile. Yaani ile trilioni moja ile itafikia kwa nguvu. Sasa tunachimba chini ya matokeo, tunafungua pazia la takwimu na kukupa kila ambacho macho ya wengi hayajakiona, kuanzia formation hadi decision, ndani ya dimba hadi benchi la ufundi. Besela na kaka Swahili hapa. Sawa. Thomas, nimekukatiza, malizia hapa kwa sekunde chache.
Just kwa kuongezea kwenye lugha, umuhimu wa lugha ya Kirusi Tanzania, upande wa watalii Zanzibar, kuna watalii wakikuta kuna tour guiders wanaongea Kirusi, naomba nikwambie inakuwaga ni wimbo wa taifa huko nyumbani. Yani inakuwaga wanawaambia angalia huyu hapa, yani inavutia zaidi na chachoka. Kwa kwenye utalii tuna soko kubwa sana Urusi, na watu wa Chile watatu kujifunza hiyo lugha itasaidia kwa namna ya kipekee sana kuongeza watalii. Sasa upande wa Zanzibar mimi niliona mfano mkubwa, nadhani itasaidia kitaifa zaidi. Sawa sawa. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.